tunaona shida katika maneno ya taifa letu. Tunatambua na tunajua uchungu inasababishwa na uchumi kutoenda vizuri. Na tunajua kwamba hiyo changamoto sio kwa taifa letu tu, ni shida iko kwa dunia. Tunataka kuhimiza viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na kiongozi ama kinara wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga wafanye mazungumzo ya kuchunga taifa, kwa sababu hatutaki taifa iharibike. Tunajua sasa hakuna upinzani rais ni nani. Tunajua rais ni Mheshimiwa William Ruto. Lakini tunajua pia kwamba uchungu ambayo inafanya hii maandamano kuwa makubwa ni uchumi kudorora. Na tunajua hiyo imekuwa tangu hapo awali. Letu kama viongozi wa mashinani, kwa niaba ya viongozi wa Kajiado County, tunasema tufanye mazungumzo ya kurudisha taifa letu kwa laini, kwa sababu barabara ya kuharibu mali, barabara ya maandamano, barabara ya vita itatuthuru na itatuharibia inji. Wananchi wanaumia. Wanaumia sana. Tunajua kuna njaa sana mashinani. Lakini tunajua pia kwamba hiyo imetokana na mipango za hapo awali. Na kwa hivyo mimi nataka kuhimiza, ni maoni yangu na viongozi wenzangu, kwamba hatuwezi kujenga taifa kwa kubomoa kwanza. Hatuwezi jenga taifa kwa kubomoa kwanza. Lazima tujenge taifa letu vile mababu zetu walituachia taifa mzuri, na sisi tujenge. Lakini ni vyema kwa pamoja tuseme wale ambayo hawajaridhika na mambo fulani, tuwalete kwa meza waseme vile itafanywa, kwa sababu kila mmoja wetu ako na nafasi ya kuchangia katika ujenzi wa taifa.